akuje awaongereshe. Tafadhali, tafadhali tuketi chini. Mchungaji wa kanisa letu hapa la Full Gospel Kabaru, wachungaji wale wengine wote, ndugu viongozi, watu wa Kabaru na watu wa Kieni, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengi kule nje ya kanisa, kwanza nitafupisha ili tuweze kuwasalimia wale walio kule nje. Mchungaji, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Kieni. Asante sana kwa mahubiri ambayo tumepokea. Na mimi nataka niwashukuru sana kwa kutusomea neno la Mungu. Asanteni sana pia kwa kutualika hapa. Na Mungu ametujalia, tulikuwa na mkutano, na wakati tulifikiria tunaweza kwenda kanisani wapi, Mungu akapanga tuje katika kanisa hili, na tumeshukuru sana. Nataka niungane na viongozi wale wenzangu wengine kwa kuwaambia pole. Kidogo kumekuwa na matatizo hapa na pale, lakini mimi nataka niwahakikishia kwamba matatizo haya ni ya muda, na ni muda mfupi sana, kwa sababu tuko na imani na tunamwamini Mungu aliye hai, na shetani alishindwa tayari. Hana mamlaka yoyote ya kuweza kutuzuia tuende kanisani. Tunamwamini Mungu ambaye ni muweza yote. Mimi nataka niwashukuru sana. Najua ya kwamba wakati tulikuwa tumepanga tungekuwa na ibada pale nje ndio watu wote washiriki, lakini kwa sababu haikuwezekana, niliambiwa ya kwamba hiyo ibada kubwa ambayo ingekuwa pale nje haiwezekani, lakini kuna kanisa kidogo ya mapati pale. Nikasema ya kwamba pale kwa hiyo mabati, mahali padogo, pia kuna Mungu. Na maombi yetu kutoka pale mahali padogo kwa kanisa ya mabati itafika mbinguni. Na tumefurahi sana kufika hapa. Tutashirikiana pamoja na nyinyi. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba wale wanajaribu kuweka vizuizi eti watu wasiende kanisani, mimi nawapatia tahadhari, watapata hasira ya Mungu. They are courting trouble. So mimi nataka niwaambie tafadhali, tunaweza kufanya siasa, tunaweza kushindana, lakini tuheshimu kanisa na tuheshimu neno la Mungu. Mchungaji, kama vile umesema, mimi ni rafiki mkubwa